Ndege moja imegonga ndege wa angani na kuwaka moto na safari ikasitishwa. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, ndege aina Boeing 787-9 Dreamliner inayomilikiwa na shirika la ndege la China imepata ajali angani mara baada ya kugonga ndege wa kawaida wa angani na kushika moto muda mfupi mara baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege wa Fiumicino huko Roma. Ndege hiyo iliyokuwa ikisafiri kuelekea katika mji wa Shenzhen huko China ikiwa na abiria 249 na wafanyakazi 16, iligeuka haraka na kutua salama baada ya kumwaga mafuta baharini kutokana na ajali hiyo, maafisa wa uwanja wa ndege wa Fiumicino wamesema. Maafisa hao wamesema kuwa tukio la ndege kugonga ndege wa kawaida wa angani ni jambo la kawaida ambalo lina uwezo wa kuwa tishio kubwa sana kwa usalama wa ndege ya kawaida. Safari za ndege hiyo zimesitishwa na uchunguzi wa tukio hilo unaendelea. Hii ni Ayo TV na Millard Ayo.